Na tukiendelea na taarifa zetu nikiwa na Monica Wainaina na kupata taarifa hizi kwa ishara ni kwamba kinara wa KANU Gideon Moi ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Kakamega kwa siku ya pili. Moi ambaye aliandamana na baadhi ya wabunge wa chama chake na chama cha ODM amewataka wakazi wa magharibi kuwachunguza viongozi vilivyo kabla ya mwaka 2022. Wakati huu utanisikia nikisema mambo ya 2022 nini, hapana. Sababu tuko na vile tuko na programs, tuko na agenda yenyu. Tuwafanyie kazi. Wakati tafika basi. Sitakuwa tayari. Ndume iko mbili. Ndume moja imekula mahindi yote, imekunywa maziwa yote, imekula sukari yote. Sasa hata kama ni kuchagua hizi ndume mbili, mtachagua hiyo imekula mahindi? Kwa hivyo bwana Gidi, mpira ni yako, funga bao. Mimi nataka niambia wa mahindi ni kitu tulilelewa naye na tutakula, na hata jana tulikula kuku na ugali. Tulirarua kabisa. Alafu tunaambiwa ati wacheni kupanda sababu kuna watu wachache wanataka kwenda kuleta hii mahindi kutoka Mexico na nchi zingine. Tukishikana pamoja, tubadilishe hiyo formula, tuingize hiyo hesabu mheshimiwa Gideon Moi ndani. Tuingize mshale mzale mtabadi ndani. Tuingize bwana baba ndani. Tuingize viongozi wa Waluya wengi ndani. Bwana Seka ako ndani. Sio formula inaingia tu bila kufanya kazi mingi.